Tutoke kaunti ya Garissa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako imebainika kuwa kutojua kuandika maamuzi ya kesi za kortini pamoja na mahakimu kuhudumu katika eneo moja kwa miaka mingi ni baadhi tu ya mapungufu yanayokumba baadhi ya mahakimu nchini. Hayo ni kwa mujibu wa bodi inayowachuja majaji na mahakimu ambao wamewafuta kazi mahakimu wawili kutoka eneo la Kisumu baada ya kupatikana na mapungufu ya kikazi. Bodi hiyo imeanza kuwachuja mahakimu mjini Mombasa na John Juma anaripoti kamili. Katika ripoti yao kuhusu uchujaji wa mahakimu 43 sehemu ya magharibi ya Kenya, bodi hiyo inayoongozwa na jaji Sharad Rao imewafuta kazi mahakimu wawili Dolfina Atieno Alego Kaila na Beatrice Nyambune ya Misiria. Baadhi ya kesi walizowajibikia zilipatikana kuwa na kasoro walizochangia wao wenyewe. The magistrate's writing skills are wanting and a knowledge of substantive and procedural law is also not sound. Miongoni mwa malalamishi dhidi ya mahakimu ya kiwemo ulaji rushwa, kubadili mkondo wa haki, mapendeleo, kuahirisha kesi pasi ya kuambia wahusika licha ya kutoka mbali, mahakimu kutojifahamisha na miswada au sheria tata, na kuhudumu katika eneo moja kwa kipindi kirefu hivyo kulemaza azma yao kujiendeleza kimasomo. None of the rated judicial officers had read and internationalized the Security Amendment Act of 2014, yet it has ramifications in criminal cases which most of them handle on a day-to-day basis. Bodi hii sasa imekita kambi Mombasa kufanya uchujaji wa mahakimu katika Mombasa, Kwale, Kilifi hadi Tana River, mahakimu husika wakiamua shughuli hiyo ifanywe faragani. Tayari wamepokea malalamishi dhidi ya mahakimu 19. Je, malalamiko kuhusu maamuzi ya ardhi, mihadarati na ufisadi katika vituo vya kupima uzani wa magari miongoni mwa mengine yatachunguzwa? John Juma, KTN, Mombasa.